نشيدي. وقفت حروفي عند باب نشيدي، والشوق يركض في مجال وريدي، والريشة الخضراء تهتف في يدي. هيا ابدأي يا ريشتي وأعيدي. كم فارس في الحرب نال شهادة ويكون عند الله غير شهيد، كم قارئ في الناس يحمد ذكره ويكون عند الله غير حميد. كم فارس في الحرب نال شهادة ويكون عند الله غير شهيد، كم قارئ في الناس يحمد ذكره ويكون عند الله غير حميد. وقفت حروفي وقفت حروفي وقفت حروفي عند باب نشيدي. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بعدكم حميد ونيزم سبحانه وتعالى لكم تكي رحمة محمد صلى الله عليه وسلم. Tuko kwenye Abdullahi ibn Abbas wal Khawarij, Abdullah bin Abbas pamoja na Khawarij, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kuntoa Abdullah ibn Abbas kwenda kuwaregesha watu katika usawa. Kabla ya njadala wenyewe, Al-Khawarij walivyozungumza wanavyoona, kisha iungane na kutumwa kwa Abdullah ibn Abbas kuhusiana na hii kadhia ya hiki kikundi ambacho kilitoka kwa Ali, na wakadai walioyadai kama vile makala tulivyotafsiri jana. Al-Khawarij kina nani? Wanavyoni kwanza wanatutafsiria Al-Khawarij fil lugha, hawa Khawarij katika lugha ya Kiarabu, jam'u khariji, ni wingi wa kharij. Kwa hivyo Al-Khawarij, Al-Khawarij wenye kutoka, kharijun itakuwa ni mmoja alotoka. Kisha wakasema wa kharijiyun ismun mushtaqun min al-khuruji. Hichi kilma khariji ni kilma ambacho kimepasuka kwenye kilma cha al-khuruj. Waqad atlaka ulamaa al-lugha kalimat al-khawarij, wametafsiri watu wa lugha
كلمة الخوارج في آخر تعريفاته اللغوية katika mwisho wa taarifi zao za kilugha, fahia mada tu kharaja, hii iko kwenye mada ya kharaja. Ala hadhihi taifati minan nas, wakikusudiwa kundi hili la watu. Muallilina dhalika, wakitolea sababu hilo hawa watu kuitwa khawarij, bikhurujihim ani din, kwa kule kutoka kwao kwenye dini. Au ala limami Ali, ama kule kutoka kwa imamu Ali, au sivyo? Sababu nilikundi hili lilitoka kwa nani? Kwa imamu Ali. Au likhurujihim ala nas, wanavyona wasema ama kutoka kwao kwa watu. Wote kuingia kwenye maana ya al-khawarij. Hapa twataka kwa wale wenye kutaka uhakikisho, pana kitabu lugha mada kharaja kwenye tahdhibu lugha juzu ya 7 safha 50, vile vile tajul arus juzu ya 2 safha 30. Ukiangalia mada ya kharaja upate al-khawarij vile jinsi wanavyoni wa lugha walivyotembea kwenye maana yake. Katika sharia khawarij, al-khawarij yumkina nani? Asema, ikhtalafa al-ulamau fi ta'rifi al-istilahi lil-khawarij. Wanavyoni wamekhtalifiana katika taarifa ya khawarij kwenye sharia. Sasa sikiliza kukhtalifiana kwa wanavyoni kwenye kueleza hawa al-khawarij. Wasema, minhum man arrafahum ta'rifan siyasiya. Miongoni mwa wanavyoni kuna walowaarifisha al-khawarij kwa taarifa ya kisiasa. Aman, tena siasa yote. Kisha wakasema, i'tubira al-khuruju ala al-imami al-muttafaqi ala imamatihi shar'iyya. Ikazingatiwa kutoka kwa imamu ambaye watu wameafikiana kuhusu imamu wake, au kutoka kwenye uongozi ambao watu wameafikiana kwenye uongozi wake. Khurujan fi ayi zamanin kana, tena kutoka kwenye zama zozote zitakavyokuwa. Mwenye kutoka kwenye uimamu ama akatoka kwenye uongozi, hapa wakaitwa kwamba kuwa ni al-khawarij. Ash-Shahrastani ana kitabu kinaitwa Al-Milalu wan-Nihalu. Na maana Al-Milalu wan-Nihalu, Al-Milalu ni al-adiyanu wan-Nihalu wa al-adiyanu wal-firaqu. Sasa an-Nihalu ni al-firaqu. Sasa itakuwa maana yake kwa Kiswahili Al-Milalu wan-Nihalu, dini nyingi na makundi mengi. Hiki ni kitabu cha Ash-Shahrastani. Juzu ya kwanza safha 114 asema hivi kueleza al-khawarij ni kina nani. Asema, kullu man kharaja ala al-imam al-haq alladhi tafaqat al-jama'atu alayhi, ni kila alotoka kwa kiongozi au akatoka kwa imamu wa haki ambaye watu wameafikiana juu yake. Watu wote wameafikiana, huu ndio imamu wetu, huu ndio kiongozi wetu. Sasa wao wako chini ya amri yake. Ukatoka watu wakatoka kwenye uimamu wake, yusamma kharijiyan, mtu huyo anaitwaje? Khariji. Sawaan kana alkhuruju fi ayami sahaba, Ash-Shahrastani asema sawa iwe kutoka kwao ni kutoka kwenye wakati wa maswahaba, ala al-a'immati ar-rashidina, kwa wanavyoni wongofu, au kana ba'dahum, au kama ni kutoka baada ya maswahaba, ala tabiina lahum bi ihsan, wal a'imma fi kulli zaman, na kutoka kwa maimamu katika kila zama. Mwenye kufanya kitendo hiko anaitwa khariji au min al khawarij. Haya ukiyataka juzu ya kwanza peji 114 katika al milalu wan nihalu cha Ash-Shahrastani.
ambao hicho ni kitabu kina mujalladi tatu. Huni msimamo wa kwanza. Msimamo mwingine, wa minhum man khassahum bitwaifati alladhina kharaju ala al-imami Ali. Asema minhum, miongoni mwao, man khassahum, kuna walowahusisha khawarij bitwaifati alladhina kharaju ala al-imami Ali radiyallahu anhu, kile kikundi kilichotoka kwenye uimamu wa Ali, kile kikundi kilicho khalifu kilichojiepusha na Ali. Wanavyoona wengine wasema khawarij ni hawa. Qala al-ash'ari, al-ash'ari asema wasababu alladhi summu lahu khawarija, sababu ambayo hawa imewafanya waitwe khawarij, khurujuhum ala Ali ibn Abi Talib, ni kule kutoka kwao kwa Ali ibn Abi Talib. Haya yako kwenye kitabu kinachojulikana al-maqalatu, juzu ya kwanza safha 207. Sasa Ibn Hazmi akazidisha haya. Ibn Hazmi asema bi anna isma al-khariji, kwamba hili jina la al-khariji, yulhaku kullu man ashbaha al-kharijina, hukutanishwa na yoyote, kila mwenye kufanana na wenye kutoka kwenye uimamu wa mtu, ala al-imam, ala al-imami Ali, wenye kutoka kwa imamu Ali, lile kundi laitwa khawarij, au sharakahum fi araihim, ama wale walioshirikiana na wao katika fikra zao, fi ayi zamanin, katika zama zozote. Wa huwa yattafiqu ma ta'rifi shahrastani, maneno haya haya ambayo tumia tafsiri yafikiana na maneno ya ash-shahrastani katika al-milal wa nihal. Sasa haya al-ash'ari amesema kwenye kitabu ambacho ni kikubwa cha Ibn Hazmi na makala yake ambacho kinajulikana kama al-fiswalu wal-milalu wal-ahwa'u wal-nihalu, juzu ya pili safha 113, kitabu cha Ibn Hazmi. Taarifa yake ya khawarij imeafikiana na taarifa ya ash-shahrastani katika al-milalu wal-nihalu. Tayib, hawa khawarij wana majina? Naam, wameafikiana wanavyoni khawarij kuwa na majina sita. Naangalia kila jina, tutatoa nisba yake kwa wepesi wepesi ili tuende kwenye mjadala. Asmaul khawarij wa sababu tilka tasmiyat, majina ya khawarij na sababu ya kuitwa hivyo. Wanavyoni wanatuambia lil khawarij asma'un kathira, hawa khawarij wana majina mengi sana. Wa min tilka al asma', na katika hayo majina, katika jumla ya majina, moja, kwanza hawa wanaitwa al khawarij. Kwa nini wanaitwa al khawarij? Sasa kwenye msimamo wao kuitwa al khawarij, wana msimamo wa kukubali, wana msimamo mwingine wa kukataa. Sawa? Wakataa kuwa wao wamefanya makosa katika kumukhalifu Ali na kutoka kwa Ali, na kwamba sawa, Ali alifanya dhambi, Ali alikufuru, Ali alichanguliza tahakimi kwa mwanadamu hali ya kuwa hukumu ni ya Mungu. Sasa wakataa kwamba hawakufanya makosa, kwamba vile kujiepusha kwao sawa. Sawa? Kisha wanalikubali hili jina, wanakubali kukubali kwa misingi ambayo imechukuliwa kwenye neno la Mwenyezi Mungu aya 100 suratul Nisa. Hapa wao wakubali. Wakubali vipi? Aya hii Mwenyezi Mungu asema wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasuli, yoyote mwenye kutoka nyumbani kwake hali ya kuwa ni mwenye kugura kwa ajili ya Mungu na mtume, thumma yudrikuhu almautu, kisha akapachika akapatwa na kifo, kifo kikamfikia na yeye ametoka kwa ajili ya Mungu na mtume, faqad waqa'a ajruhu ala Allah, mtu huyo malipo yake yashapatikana kwa Mungu, ujira wake utapatikana kwa Mungu. Mafahamu? Sasa hapa wakasema
waman yakhruj, hiyo ni khuruj. Na maadamu ni khuruj, wao wametoka kwa ajili ya Mungu na mtume. Sasa hapo wakalikubali hili jina. Na kule kukataa kwao, wakataa kuwa si makosa walivyofanya kumukhalifu nani Waislamu? Kumukhalifu Ali. Tayyib. Wa hadhihi, wanaviona semaji ya jua, wa hadhihi tasmiyatu madhi, hili jina la masifa tu, kujisifu. Kwamba kwa hii aya kutoka kijihadi kwa ajili ya Mungu na mtume, basi na wao wako katika hii ibada. Hili jina la kwanza al-Khawarij, sawa? Jina la pili, hawa wanaitwa al-Haruriya au Hururiya. Kwa nini wanaitwa Haruriya al-Khawarij? Fahiya nisbatun ila al-makani alladhi kharaja fihi aslafuhum an Ali. Wanaitwa Hururiya au Haruriya kwa kutegemezea pale pahala ambapo wale viongozi wao ndivyo walivotoka kumukhalifu Ali, pale pahala paliko pakiitwa hivyo. Sasa na hawa wakaitwa kwa jina hilo. Wa huwa qurbul Kufa, na hapa ni pahala ambapo karibu na Kufa katika miji ya Iraq. Kwa hivyo jina la pili ni Al-Hururiya au Al-Haruriya. Jina la tatu, hawa wanajulikana kama Asharahu. Wanajiita Asharahu. Fahiya nisbatun ila sharai alladhi dhakarahu Allahu. Yani kwa kutegemezea shara. Kuna shara ni kununua. Alisi kathalik. Sasa wameitegemezea jina hili kwa kuwa Mwenyezi Mungu asema inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillahi, aya 111 suratu Tauba. Sasa wamejiita ashara kwa kuwa Mwenyezi Mungu asema hakika Mwenyezi Mungu amenunua kwa waumini kununua nafsi zao, mali yao, kuwa wana wao pepo. Kwa nini? Wanapigana katika ndia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa kuwa inna Allah ashtara minal mu'minin, wakaifanya wao ni mu'minin, na wao wanapigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo likanasibishwa jina kama hilo, jina la tatu. Jina la nne, Khawarij wanaitwa Al-Mariqatu. Wanaitwa Al-Mariqa. Kwa nini wanaitwa Al-Mariqa? Fahiya min khusumil Khawariji. Hawa ni katika wale watesi katika Makhawariji. Litantabika alayhim ahadithul muruqi, ili ipate kupandana kwao, litwabiki kwao lile jina la Al-Muruqi alwaridati fi sahihain. Jina la Al-Muruq lililopatikana katika sahihi mbili, as-sahihu al-Bukhari wa sahihu Muslim. Fi muruqihim min ad-dini, kule kutoka kwao katika dini, ka muruqi sahmi min ar-ramia, kama jinsi mshale unavotoka kwenye ule uta wake. Kwa hivyo kutoka kwao kwenye dini kama mfano wa mshale, ndio wakajulikana kama jina la Al-Mariqatu. Manake Al-Mariqa ni ule shali ama chembe kinachotoka kwenye uta wake. Jina la tano, Al-Khawarij wanajulikana kwa Al-Mahkamatu. Kwa nini wanajiita, kwa nini Al-Mahkama? Inna sababa fi itlaqiha alayhim, sababu ya kutafsiriwa na kuitwa jina hilo mawili. Imma lirafdhihim tahkim al-hakamaini, ima kule kukataa kwao hukumu za waamuzi wawili, kwa sababu kulitakiwa na baada kutokea tatizo alikakubali tahkim. Sasa hawa kutoka katika ile tahkimi na kukataa, basi wakatilikiwa jina hilo. Na wengine wanasema wa imma litirdadihim kalimatal hukm
pale wanaposema inil hukmu illa lillah. Na haya walivyosema Imamu Ali alikuwa na msemo akisema hadhihi kalimatun, ni kilima cha kweli lakini kimekusudiwa batili, kilima cha haki kilokusudiwa batili. Sasa wao wanarudisha neno hili inil hukmu illa lillah, hukumu ni ya Mungu. Kwa nini yeye kutegemezea hukumu kwa watu? Na hapa tutakuja kuona jina la mwisho la al-Khawariju wajulikana kama an-Nawasibu, wanaitwa an-Nawasibu. Kwa nini kuitwa an-Nawasibu? Amma tasmiyatuhum bin-Nawasibi, ama kule kuitwa an-Nawasib fabimubalaghatihim au falimubalaghatihim fi nasbil adai li Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, kwa kule kufika kwao kiwango cha mwisho kumfanyia Ali wadui. Manake Ali paka alitolewa hukumu ya ukafiri na ni Ali huyo, mafahamu jamaa? Sasa wakaitwa an-Nawasib. Kwa hivyo tumepata haya ni majina sita, hata katika vitabu vya al-Milal hawa wametajwa. Tuyibu sasa, kwanza tumeshawajua Khawariji kina nane na makundi yao haya majina sita. Hebu sasa kwanza, kabla Ali hajampeleka Abdullah ibn Abbas kwa mjadala ambapo tumeafikiana, na nimechangaza ni msimamo wangu kutoka nianze muhadhara ya kuwa kujadiliana ni katika manhaji ya Ahli Sunna wal Jamaa, kujadiliana ni katika manhaji salaf. Kwa hivyo ina maana mimi msimamo wangu napinga wale wanaosema ya kwamba mjadala si katika manhaju salaf. Napinga, msimamo wangu kujadiliana ni manhaju salaf, kwa sababu kunjadili mtu utamweka mtu na kunrudisha katika sawa, kama mifano mingi niliyoipiga, na tutazidi kuona kwenye mjadala huu wa leo ambao Ali ibn Abi Talib ampeleka Abdullah ibn Abbas kwa hawa Khawari. Kwanza yeye mwenyewe Ali alipambana na mjadala na hawa watu katika sehemu inayoitwa An-Naharawani. Ukitaka ufafanuzi wa hii sehemu na mjadala wenyewe, pana kitabu kinaitwa Al-Farqu Bain Al-Firaqi. Al-Farqu Bain Al-Firaqi safha 79. Imeeleza vizuri vita Ali, Muawiya, Ali, Aisha, tatizo la mgongano wa maswahaba mpaka kuuliwa kina Talha wa Zubair. Kitabu cha kwanza Al-Farqu Bain Al-Firaq. Vile vile pana Sharh Nahj Al-Balagha. Sharh Nahj Al-Balagha juzu ya pili safha 275. Al-Kamilu pia hiki ni kitabu cha Al-Mubarrid juzu ya pili safha 117. Imeeleza hivi vita kwa ufafanuzi sana, pamoja na mjadala Ali radhiallahu anhu jinsi alivyopambana na al-Khawari. Sasa tu tuguse kidogo mjadala wa Ali, ili kisha atumwe Abdullah ibn Abbas kwenda kupambana na watu ambao fahamu zao finyo, ndugu zanguni, kama jana jinsi akauli ya Hasan al-Basri alivyosema ya kwamba mvachu venye kuabudu sana lakini bidhaa ya kielimu ndogo sana. Toi asema kulitokea wakaat baina al-imami Ali wa baina al-Khawarij, kulitokea kati ya Imamu Ali na Khawarij kabla nushubi al-qitali, kabla vita kupamba moto, iddatu muhawarat, kulipatikana mijadala mingi sana, marudishano ya maneno mengi sana, na kutumiana wajumbe mbali yeye mwenyewe. Kwanza kulitokea sana hili wahina ma talaba minhu Ali radhiallahu anhu, Ali alipotaka kwao asbaba khurujihim anhu, sababu za kutoka wao kujiepusha na Ali. Mjeshi jamani hilo
na namba yake itatajwa baada ya tafaruki kupatikana ufisadi waliofanya kisha alikuwa na kupambana na wao. Mwanajeshi wa kutegemewa mmoja tu akitoka huwa ni hasara. Hebu niambie, wakihalifu wanajeshi kama 12,000, hiyo bila shaka ni namba kubwa, lakini ni kama yale ninosema fitina. Hizi fitina katika mujtamai mbovu ndipo mpaka zikasifiwa, wal fitna tuashaddu, fitina mbovu sana shekhi. Fitna yani ikiwa fitna huchambaa tu, huyuka tu, wacho fitina tu, fitina tu, hakuna umakinifu, mbovu. Mujtamai hauwi na istikrara, wala watu hawawi na utulivu, hakuna utulivu mbele ya fitna. Ndipo nikasema ya kwamba kilele cha fitina kwenye wakati wetu kiko kwa Waislamu. Waislamu ndivyo waloshika namba fitina, mpaka wamekuwa hawana tadaruki ya kuangalia ya muhimu kwa sababu wa jinsi ya fitina zinavyoogelea kwa wote jumla, illa man rahima rabu. Lakini la mtume halianguki. Kitabu al-fitani kimekusanya kurasa zaidi ya 80 katika juzi ya 3 sahihu Muslim. Kitabu al-fitani ukisoma huo mlango wote kwa utaratibu, ili ujue kwamba kweli tuko katika mtihani. Ahadithul fitan mustafidha ni nyingi sana, moja tu itoshi. Mtume kapanda kwenye jabali kahutubia watu, kisha kawaambia watu, naona fitina zamiminika kama mfano wa matone ya mvua kwenye majumba yenu. Nani toko kana fitna hii? Mtume kaonyeshwa alipoonyeshwa kisha kahadithia huko juu ya jabali. Sasa hatuepukani na fitina ustadhi, hatuepukani na fitina. Umtazamaye kifitina si yeye, hata wewe utasema do huyu sikufikiria kwamba kwa atakuwa ni katika mina ashabil fitan kabisa. Ni kweli, hata sasa sisi hushangaa kuwashangalia wengine tulivyokuwa tukiwaona sura zao, tulivyokuwa tukitangamana nini hivi. Sasa hata ukinitazama tu mimi binafsi kusema la haula wala quwwata illa billah inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, au huisema ile ile dua tu alhamdulillahi alladhi yuqallibu ad-dunya ala ahliha, shukrani za Mungu anayegeuza dunia kwa watu wake, huyu hata huchukum kumfikiria. Lakini ni kuthibitishwa la mtume kuwa halianguki. Mwafumu mtume halianguki. Sasa basi, Ali alipoona hao watu wamejitenga na yeye, akataka ajue sababu. Ajabuhu bi'iddati ashya, wakanjibu Ali kwa mambo mengi sana nitawahadithia. Ndipo wakati mwingine waweza kupigwa vita ukitafuta sababu ukawa, au sivyo jama? Ndio wakati tulionao. Haya pengine mtu aweza kusema ni katika kule kufanisha kwake kunena, si hivyo. La kunena mbali, Mungu mwenyewe hunjalia mja wake. Dhalika fadhlullahi yutihi man yasha. Tumefahamiana sana? Lakini bidii ya kutaka kumfahamisha mtu pia ni taufiki ya Mungu. Umwambie mtu kitu mtu afahamu, piga sijda shukrani. Na mimi namshukuru Mungu kunena kaeleweka, japokuwa namba kubwa ya wasionielewa. Lakini si kwamba kwa hanielewa hawanielewi, hawataki tu. Mfano wao kama aya iliyowaabiri kina Firauna, wakafaru biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwan, waliipinga na kuikufuru haki tu, lakini wana yakini kwamba kwa sawa, kwa udhalimu tu na kwa sababu ya ulu. Na mtu weza kumpinga mtu tu kwa sababu ya ulu na kibiri chake na chuki zake, lakini si kwa sababu ya usawa au kwa sababu, au sivi. Sasa mimi natabiki ya kwamba waweza kumua kujiandaa kivita na mtu, na mwenye kupigwa vita maskini hutafuta sababu. Ni watole ushuhuda, asema mwenye kusema, yamshil faqiru wa kullu shay'in dhidduhu, huenda mtu fukara na kila kitu kikawa kiko kinyume na yeye. Wanasu tughliqu dunahu abwabaha, na watu wakimwona mtu fakiri humfungia milango, yule yule yuaja yuaja mlango. Watarahu makruhan, utamwona fakiri mwenye kutukiza maskini, walaysa bimudhnibin, wala sinkosa,
hakufanya makosa fakiri, Mungu akanlipa kwa takufanya fakiri kwa makosa uliyofanya. Wa yara al-adawa tafakiri, akawa huona uadui, la yara asbabaha, havoni sababu zake, hufanyiwa uadui haoni sababu. Lakini humshairi kisha sema hatta al-kilaba, hata mijibwa, idha ra'at dha tharwatin, wanapomuona mwenye chakula, khadha'at alayhi, huwa wakinyenyekea, wa harakat adhiyabaha, kisha wakipiga nankia, piga nankia kwa sababu ni chakula kile, anatamaweza kusukumiwa. Lakini wa idha ra'athu yawman faqiran 'abira, hoho imbwa koko, akimuona fakiri apita njia, fakiri yule hakubeba kitumbua, nabahat alayhi, hungurumia, wakasharat aniyabaha, akamfungulia na meno. Ndivyo fakiri amekosa mshairi? Ni kweli, fakiri upigwa vita ajui sababu, lakini nkuwa mfakiri hana cha kukupa. Wasemaje kama ni mdosi milionia? Tutapiga nkia kwa sababu Ramadhani yaweza kutoka bahasha. Kwa hivyo tuwapigwa vita sababu hatuvijui. Lakini ni haya niliyoeleza, kila tutakaoeleza tajaribu tueleze kiusome. Mwenye kupata taufiki haya, ambaye hakuafikiwa basi kuna na hisabu. Ndivyo sivyo? Faye. Sasa Ali akataka sababu, mbona mmepigwa vita na kikundi cha jeshi kimeni khalifu? Sikiliza sababu. Moja, tumejiepusha na Ali, al-Khawariju hao, tumejiepusha na Ali, limadha lam yubih lahum fi ma'arakati al-Jamal akhdha an-nisa'i wadh-dhurriyya, kwa nini hakuwaruhusu kikosi kwenye vita vya Jamal kuchukua wanawake na familia? So wajua katika vita kuna ghanima, wanawake pia wakiachwa vitani hupigwa mafungu pia, wakapigiwa nani? Wanajeshi. Sasa Khawariji wakashika hoja, mbona ghazwatul jamal, hivi vita viliitwa ghazwatul jamal kwa sababu bibi Aisha radhiallahu anha alikuwa amepanda juu ya ngamia. Na maskini ni fitna kubwa hii shekhe, ukisoma ni fitna kubwa. Fitna yoyote itakotokea baada hapa, wallahi mtu aliwazike na fitna iliyotoka kati ya maswahaba, kwa sababu ni watu ambao lilikubalika kucheguliwa kwao na Mungu wawe marafiki za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo wakafitinika mpaka kina Talha wa Zubair wote wakauliwa katika hivyo vita. Mfitina si fitna? Sasa hapa mkituonyesha fitna zenu, tuna tarehe, tutaangalia kwa macho, na ikizidi tuombe Mungu. Mungu awarudishe katika msimamo wa sawa na aturudishe sote katika msimamo wa sawa. Kwa hiyo eti kwa nini hakuwaruhusu kubeba wanawake na familia, kama abaha lahum akhdhal mal, kama alivyowaruhusu kubeba mali? Mbona mali tulipata, mbona warembo hatukupata? Ndipo vachu vafiepo hapo, au sio? Mali wakubali kwamba wamepata, hakuwakupata wanawake tu. Hiyo ni sababu hiyo, upigwa alivita. Moja. Sababu ya pili, limadha maha lafdhata amiri almu'minin, kwa nini akalificha temko la amiri almu'minina? Yeye huitwa amiri almu'minin, amiru almu'minin. Kwa nini katika tahkimi akalifuta jina la amiri almu'minin? Wa ataa Muawiya tafidhalika, akamtii Muawiya kwa hilo, na ambaye honi ni nchesi wake, akamtii Muawiya kwamba futa amiri almu'minin, kwa sababu tuko mezani tuzungumza, hakuna amiri hapa. Kwa nini akakubali kulitoa hilo jina? Wa aswara maahu ala adami kitabati Ali amiri almu'minin, akaendelea pamoja na Muawiya juu ya kuandika Ali ni amiri wa waumini. Ikawa mazungumzo na Ali tayari amekubali kuwa si amiri almu'minin hapa. Kwa nini? Tumetoka kwenye kundi lake. Mupo na hizi sababu ndugu? Twende. Sababu ya tatu vaungwana wakaitoa, qauluhu lilhakamain, neno lake Ali kuambia waamuzi wawili wale walokaa kwa tahkimu. Alisema in kuntu ahlan lilkhilafa, ikiwa mimi ni mwenyewe nastahiki kuwa khalifa, fa athbitani, basi nthibitishieni hilo, lithibitisheni hilo.
ati pale alikusema ikiwa mimi nastahiki kuwa khalifa basi hawa hakameni waamuzi wawili lithibitisheni hilo kuwa mimi nastahiki. Kwa hivyo hawa mahawari yasema inna hadhihi shak fi ahqiyatihi alkhilafa, hili shaka katika yeye kustahiki ukhalifa. Kwa nini kunena ikiwa nastahiki na yeye ni khalifa, ina maana ukhalifa wake ulikuwa na nini? Umesikia maneno ya propaganda ustadhi, mtu akikutaka kwa jambo, mtu akikutaka kwa jambo hukujazia ntungi wa maneno ya fitina na hukupangia yasiyokuweko, pia yana tarehe, hayatatushtua biidhnillahi alkarim. Sasa la nne wakasema limadha radhiya bitahkimi fi haqqin kana lahu, kwa nini kuridhika kikao cha uamuzi na waamuzi hali ya kuwa haki ndake, haki yake ali, kwa nini kukubali kukaliwa chini kwa tahkim hali ya kuwa haki ni yake? Mai jamaa tuko haya. Sasa hapo ikiwa wamezungumza hivyo kisha wao wanyamaze ali anene, huo pia ni mjadala. Sasa sikiliza Ali sasa huwajibisha. Ali akasema wanavyoona watuambia waqad ajabahum ani shubhati alula, ile shubha ya kwanza Ali akaijibu. Alijibu kusema abaha lahumul mala, aliwaruhusu mali katika ghazwatul jamal, aliwaruhusu pesa, pesa wakapata. Badala almali, badali ya mali, alladhi akhadhahu Talha wa Zubair, manake ikiwa mulimuona Talha wa Zubair alibeba mali, mafhum, ale mali alochukua Talha wa Zubair iliruhusika kiserikali ya khilafa kutolewa katika Baitul Mali kupewa, kilichobaki kilikuwa kichache ndicho tukakitoa tukawapa na nyinyi. Sasa ilikuwa mbadali kwa sababu mali ilikuwa ni machache. Tayib, thumma hadha almal qalilun, ilikuwa ni kidogo, na Talha wa Zubair yale nruhusa Baitul Mali, kilichobaki pia na nyinyi mlipewa. Jawabu ya kwanza, ama kwa nini sikuwa ruhusu kutukua warembo katika vita? An-nisa wa dhurriya, asema an-nisa wa dhurriya, wanawake na familia, lam yashtariku fi qitali, aliambia hawakushiriki wao katika vita. Baada kuwa hawakushiriki katika vita, wa hum aidha muslimuna, na wao hivyo hivyo waislamu, bi hukmi daril islam, wanapewa hukumu wako katika nchi ya Kiislamu. Walam takun lahum, walam takun minhum ridda, wala hakukupatikana kuritadi kwao. Tubihu istirqaqahum, kuritadi ambako kutaruhusu tuwafanye watumwa, tuwashike basi tuwagawanye. Kwa hivyo alikuwa Muislamu wala hakushiriki katika vita. Tumeelewana vizuri sana? Angalia maskini Ali ajitahidi kuweka watu sawa na iliziondoke zile shaka ambazo zimeleta fitina kubwa katika jeshi la Kiislamu. Ali akawaambia ama shubha yenu ya tatu, lau abahtu lakum istirqaqa an-nisa'i wadh-dhurriyya, lau mimi ningeliwaruhusu nyinyi mwatukue wanawake na familia wawe ni watumwa, fa ayyukum ya'khudhu 'Aisha sahmahu, nani katika nyinyi atantukua bibi Aisha awe ndio sehemu yake, awe ndio fungu lake? Maneno makali jamani. Ikiwa sasa wanawake tugawe, Aisha uko hapo na ni bibi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na bibi ya Mtume, bibi za Mtume wote mama za walimwengu, au sivyo jamani? Na mtu hamuoi mamake, ndipo ukaona bibi za Mtume baada ya kufa ilikuwa siruhusa kisharia ya mbinguni kuolewa na yoyote. Leo bibi Aisha tumweke katika jumla ya mateka, nani katika nyinyi atakayemtukua Aisha ni mateka na amemtukua mamake? Mafumu jamaa, khawariji hawa, Allahu Akbar. Haya twende tukaona. Sasa waliposikia hoja hiyo, nani atamtukua Aisha, fakhajila alqaum, hapo wakatahayari na kubabaika wale watu, min hadha, kwa maneno haya. Waraja amahu kathirun minhum kama qila,
akarudi Ali na kundi kubwa katika wao. Mfaida hapo, sifaida jamani? Sasa kundi katika kile kikosi, Ali akarudi nao. Kwa maana do, kumbe hapa tulipofika mbali. Manake hapa tulipofika ni mtu anchi apewe bibi Aisha macheka na nkupewa mamake. Ndipo pale ukitaka lolote na ukidai lolote, fikiria unalolidai na fikiria ndugu yangu unalolitaka. Ulimi venye kuchambia uchambia ulimi hauna mafupa, wengine uchambia hiyo. Kwa kuwa ulimi litakalo mtu waweza kufanyeje? Lakini sasa kumbuka cheleza za ulimi. Ulimi ukichela ni hatari sana. Angalia hapo Bibi Aisha, uko hapo hakuna mwenye fikira. Fikira ni ule nguvu na zile atashaddud na hasira ya kuwa tayari washambandika Ali waliombandika. Hilo ni la tatu Ali akalijibu. La nne akasema, wa ajabahu ma shubhati rabi'a, akawajibu na ile shaka ya nne, shubha ya nne, bi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume hakama Sa'd ibn Mu'adh fi bani Quraidha, alimfanya Sa'd ibn Mu'adh kuwa hakimu wa kabila la bani Quraidha, fi haqqi lahu, kwa haki ambaye ndake, na hivyo hivyo akawa hakimu wao. Sasa sio kuwa mutashikani huja, kwa nini ntanaza ninifanye hakameni waamuzi wawili kwenye haki ambao ni yangu ya ukhalifa? Ilichangulia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumefahamiana? Lakini hiki ni kilma Ali akikikariri akisema, hadhihi alkalima kalimatu haqqin urida biha albatil, hiki ni kilma cha haki ambacho cha kusudiwa batili, au sivyo? Ni mtu ambaye lengo lake nkuletea ubatili, lakini akasimama kwa misingi ya kuonyesha wasofahamu kwamba ni haki na wenye kuokotwa mvengi duniani. Sasa mwenye kusimama kwa misingi ya haki utaona ni haki tu, kumbe huku kumeficha nini? Kumefichwa batili. Lakini tuangalie, haki ni haki na ni haki kuandamwa, na siku zote haki itakuwa haki tu, hata kama hata hivi haitadhihiri kwa wakati tulonao. Muone venye haki ndivyo venye batili. Iko siku katika siku za Mungu, hata kama mvatuku wetu kuja Kenya hii, watafahamu haki zetu kuwa ndizo zilikuwa ni haki, na zilizoshikwa na wengi ndio alikuwa ni batili. Kwa sababu Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi hakufahamika kwamba ni mtu wa haki mpaka baada ya kufa gerezani. Amekufa, watu wakazipakua vitabu vyake, ewe kumbe alikuwa ni mtu wa kutegemewa. Hivi sasa vitabu vyake ndivyo vinavyoelimisha dunia nzima. Haki itajulikana, hatuna wasiwasi maadamu tarehe yatuliwaza juu ya hilo. Sasa hawa jamaa Ali akawakinaisha kinamna hiyo, lakini hawataki wenyewe kukina. Msimamo wao wasema walipeleka kikundi kwa Ali na kutuma fikra zao kwa Sayyidina Ali. Watalabu minhu an yatuba min dhambihi, wakataka kwa Ali atubu kwa dhambi zake, kwa kuwa Ali amefanya dhambi kubwa sana. Sikilizeni vizuri Waislamu watukufu, watalabu minhu an yatuba min dhambihi wa an yujaddida imanahu, pia Ali ajadidishe imani yake. Faqala lahum, Ali akawaambia, ya qaum lam yakun thammatu dhambun, hakukuwa na dhambi zozote, wala kufrun, wala hakukuwa na ukafiri yoyote. Wa innama huwa ra'yun fasidun ukrihna alayhi, ni fikra mbovu tu tulochendwa na nguvu tukaona tukubali kimaslahi, kwa sababu uzuiaji wa umwagikaji wa damu kwa waumini ni aula kuliko fikra nyingine yote. Ilikuwa adia kusudia, na mtaona huja zilizoiva za kiusomi zilizo swadifu dua za mtukufu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivomwombea Abdullah ibn Abbas. Wa qad ra'aytum, awambia Ali, na nyinyi mumeona jamani, kaifa badatil fitnatu fil jeshi, vipi fitina zimeanza kwenye jeshi. Wa anna ba'dakum, na kwamba baadhi yenu, qad talaba minni, wametaka kwangu, an aqbala, nikubali
an yakuna kitabullahi ta'ala bainana wa bainahum, kitabu cha Mungu kiwe ndio muamuzi kati yetu sisi na wao. Falam yakbalu hadha alqaul, pia hawo hawo wasilikubali hili. Kwa maana sasa nchembe mwanadamu shekhe kumuandama, Allahu almusta'an, mwanadamu sio mchezo. Sasa mfanyeje? Alikafikia hapo sasa ndipo fa arsala ilayhim sayyidana Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu. Sasa ndipo Ali akawatumia khawarij Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas nenda sasa, maana wasipoendewa kujadiliwa hawa lao litakuwa litaogelea na wenye kuokotwa duniani ni wengi, na wataona wao ndio wenye haki na hali ya kuwa ndivyo wenye batili, ndivyo sivyo? Haya, Abdullah ibn Abbas alipelekwa kwa lengo gani? Liunaqishahum, ili apate kuwanakishi, apate kuwajadili. Wayujadilahum, na awajadili wao. Billati hiya ahsanu, kwa ndi ambazo nzuri, ndio njadala wa ahlu sunna wal jamaa, ndio manhaju salaf. Mafhum? Tayyib. Dhahaba ilayhim sayyiduna Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas akaendea radiyallahu anhuma. Wajara bainahum wa bainahum hiwarun tawilun, kukapita baina Abdullah ibn Abbas na makhawarij mjadala mrefu. Kana minhu qawluhu lahum, umeanza sasa. Sawa jama, Abdullah ibn Abbas kwanza kawambia hivi, madha tanqimuna min Ali, kwa nini nyinyi mwanshambulia no Ali? Mbona mwanshambulia Ali? Ali nani wake mtume wa Islamu wenzangu? Ni ibnu ammi, au sivyo? Ambao al-Hasan wal-Husayn ni watoto wa nani? Wa Ali, ambaye ni wajukuza. Kwa hivyo ina maana mtume alimpenda Ali kama jinsi alivyowapenda wajukuu zake, sio mchezo sha. Na kweli wakati mwingine mzee huja akapenda wajukuu zaidi kuliko hata kupenda watoto wake. Si bina hilo. Mtume mpaka kushuka kwenye mimbar kwenye khutba ya Ijumaa wazee tena msikitini, akashuka kwenye mimbar kwa sababu al-Hasan wal-Husayn, dalili ya kuwa alikuwa wapenda. Mtume ahutubu al-Hasan wal-Husayn aingia, sasa kwa wamevaa kanzu ndefu, wajua watoto. Sasa hupicha zikivakichela wakianguka. Zikavaa hazifutubiki. Mtume alishuka kwenye mimbari tu, akaenda kawabeba wote wawili, akaja kaweka kwenye mimbar, akapanda mimbar akaendelea na khutba. Alipoendelea na khutba akasema, innama amwalukum wa auladukum fitna. Eh? Mali zenu na watoto wenu mfitina, kikweli limeanguka la Mungu. Mfitina ndata khutba. Na ni mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku nyingine mtume aswalisha, apiga sida, Al-Hasan wal-Husayn wako juu ya mgongo, wamempanda kana punda. Basi mtume sallallahu alayhi wasallam alizuia sijida, akaizuia sijida mpaka wakesha hamum. Waliporuka mtume, Allahu akbar, akatoka. Tumefahamiana? Alipotoa salamu mtume akasema, sema pana, lazima uwahurumie mvana hawa. Kwa sababu ikiwa niliinuka ningeliwaangusha nao na kula raha zao kwa babu yao. Lakini kama mimi na wenzee singoto yake hiyo. Manake ungekuwa usujudu ungelilipitisha kwa huku zi. Manake nini? Hutaki tahfash. Lakini haya mafunzo twapewa na mtume sallallahu alaihi wasallam, kiongozi halisi wa dini hii. Alaysa kadhalik? Akawata mpaka wakala rahaza. Na yeye uko kwenye sijida karibu na Mungu unapostahiki kuomba zaidi. Lakini akawata mpaka waliposhuka na yeye akafanya nini? Tupunguzeni ngoto jamanini, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mwalimu wa dini yetu. Haya, sasa alimpenda Ali. Ali alipompeleka Abdullah bin Abbas akamwambia, madha tanqimuna min Ali, kwa nini mwamshambulia nno Ali? Qalu nunqimu minhu thalatha, sisi tunashambulia yeye kwenye mambo matatu. Sawa, Abdullah bin Abbas ni mjumbe amepelekwa na Ali. Ali sasa sikia, atapambana vipi? Atashinda ama atashindwa? Na inshallah atashindwa.
Abdallah bin Abbas akambia, he, haya nielezeni na mimi munaomshambulia. Akasema, ula hunna, la kwanza, annahu hakama rijala fi dini Allahi ta'ala, amefanya mahakimu wanaume katika dini ya Mungu, ambapo Mungu mwenyewe asema inil hukmu illa lillahi yaqussul haqa wa huwa khairul fasilin. Hukmu nda Mungu, hakuna hukmu isipokuwa hukmu ni ya Mungu, ndiye anaisimulia ya haki na yeye ni mbora ya wenye kupambanua. Leo kwa nini watu ndio wakasimamia hukumu ya Mungu? Ali akamwambia, la pili, wa thania annahu qatala, Ali alipigana, walam yakhudh min muqatilihi sabian wala ghanaima, asitukue kwa wapinzani wake aliopigana na wao, asitukue macheka wala asitukue ghanima. Fala inkanu kufara, ikiwa walikuwa makafiri wale ambao wanapigana nao, faqad halat lahu amwaluhum, ni halali kwake mali yao. Wa inkanu mu'minina, na ikiwa waumini wale waliopigana nao si makafiri, faqad hurimat alaihim dimauhum, imiharamishwa kwa damu zao. Msikia hoja hizo jamani? Abdallah bin Abbas taratibu akamwambia, la tatu, radhiya inda tahkim, ameridhika yeye wakati wa uamuzi na wale walokaa kwa uamuzi, an yakhla an nafsihi sifata amiril mu'minin, ajingoe cheo cha amiri ya waumini, akakubali istijabatan li a'daihi, kwa ajili ya kuwajibu maadui wake. Sikia maneno mazito, kuna maneno mengine nsumu ndugu zangu. Kakubali liondoshwe jina la amiri almu'minina ili kuwajibu maadui yao. Haisikiliza statement nyingine, fa in lam yakun amiran lilmu'minin, basi ikiwa yeye atakuwa si amiri wa waumini, fa huwa amirul kafirina, basi nawe amiri wa makafiri. Hao maneno hutoka kwa wenye hamasa, huambiwa Ali bin Abi Talib. Apo mageni kwa leo ndugu zangu, ni sitaki kwenda nno, kwa sababu sitaki nkitoe tamu hichikisi. Ni Ali bin Abi Talib ibn Amir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa basi si amiri wa waumini, basi ni amiri wa makafiri. Ujasiri vipi wewe kwa hamasa zako, kwa pufe zako, mpaka umwambie ikiwa wewe basi si katika waumini, wewe katika makafiri? Ujasiri umwambie mwenzako Muislamu hivi? Kaambiwa Ali bin Abi Talib. Lakini sikiliza, maneno ni huja na burhani. Ali akamwambia, mmekwisha? Kwa hivyo ni amiri wa makafiri, eh? Haya. Fa akhadha Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu tufannidu aqwalahum. Abdullah bin Abbas akachukua nafasi sasa kuangamiza hoja zao, kwa sababu zikisimama kuogelea taonekana alinkafiri dunia nzima na kwamba amedhulumu. Sasa nshati vajadiliwe kwa hoja zilizowazi. Hasikilize. Ali akamwambia bwana Abbas, Abdullah ibn Abbas akasema, amma qawlukum, ama neno lenu, innahu hakama rijala, hakika Ali amefanya mahakimu kuwa watu, fa ayu basin fi hadha, kuna ubaya gani Ali kuwafanya watu ndio wenye kusimamia uhakimu na kusimamia uamuzi? Kosa lake liko wapi? Sikiliza. Lakini walikuwa staarabu, wakaona husikiliza hoja za Abdullah ibn Abbas. Kosa liko wapi? Maana kinyi mmesema inil hukmu illa lillah, hukumu nda Mungu, kwa nini ya kuwatia watu? Basi akamwambia, wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul, kosa la Ali liko wapi? Na Mwenyezi Mungu aliyetukuka asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la taqtulu sayda wa antum hurumun, musiuwe wanyama wa kuwinda nanyi mmehirimia katika hija. Wa man qatalahu minkum mutaammida, na mwenye kuwa kwa kukusudia katika nyinyi kumuua nyama wa kuwinda kwenye hija na umehirimia hija, Qurani inasema fajazaum mithlu ma qatala minan na'am, basi malipo yake kwa kuchinja kilicho sawa na kilichochinjwa. Yahkumu bihi dhawi adlin minkum, waadilifu wawili miongoni mwenu ndio watakao hukumu hilo, hadian baligha al-Kaaba. Tumefahamiana? Tena huo ni nyama baada ya kutindwa pele kwa al-Kaaba. Au kafara tutuamu masakini, au kutoa kafara kuwalisha maskini. Au adlu dhalika siyaman,
au badala ya hayo ni kufunga. Liyadhuka wabala amrihi, ili aonje ubaya wa jambo lake hili. Afa Allahu amma salaf, Mwenyezi Mungu ameshafuta yaliyopita. Wa man'ada fayantakimu Allahu min, na atakayefanya tena Mwenyezi Mungu atampa adhabu. Wallahu azizun dhu intiqam, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu na ndiye mwenye kuadhibu. Sasa sikiliza pahala alipotolea huja, huja za kiusomi. Asema, sasa naambieni nyinyi mwanlaumu wali achi ameata hukumu ya Mungu kwa kuweka mahakimu wale waamuzi. Fanabbiuni billahi, nipeni habari kwa jina la Mwenyezi Mungu. Atahkimu rijal fi hikni dimai almuslimina ahaku wa aula, am tahkimuhum bi arnabin thamanuha rubu' dirham? Hebu nielezeni mimi, kuhukumu kwa watu wale waliowekwa na Ali kwa ajili ya kuhifadhi damu za Waislamu ni haki na aula, ama kuhukumu wao kwa sungura tu ambaye thamani yake ni robo dinar? Sijui kama mmeipata hiyo hoja. Khawariji wakanyamaza. Niwafafanulie. Ali aliweka mahakimu, si kwamba ameata hukumu ya Mungu. Hii aya niliyowatafsirieni ni kwa kuwa mwenye kuwa mnyama wa kuwinda ikiwa amehirimia hija, atalipa thamani ya ule nyama alochinja. Sasa ukikiua kiji arnabu kisungura, ni utoe fidia kwa kunchinja nyama, na hii ni hukumu ya hukumu bihi dhawe ya adili minkum. Sasa hukumu ya sungura itakuwa ndio kubwa kuliko hukumu ya kuhifadhi damu za Waislamu. Sasa ikiwa pale waliowekwa waamuzi ni watu, na hapa Mungu ametoa uamuzi kupitia kwa watu ndio walotoa amri, yahkumu bihi dhawi adli minkum, kosa la Ali liko wapi? Mashallah. Fasakatu wakanyamaza. Huja ya kwanza ikayeyushwa. Amma qaulukum, ama neno lenu, innahu qatala, hakika Ali alipigana, falam yasbi, asicheke nyara watu, walam yaghnim, wala situkwe ghanima. Fahal kuntum turiduna an yakhudha Aisha tazawja rasuli sallallahu alayhi wasallam sabian? Nyinyi mlikuwa mwantaka Ali amchukue Aisha bibi ya mtume sallallahu alayhi wasallam amfanye mateka? Mlikuwa mwataka hilo? Wa akhadha aslabaha ghanaima, atukue mapambo yake, yale mataji yake, tajul arus, alitukue kwamba ndio ghanima yake? Amtukue Aisha ndiye amencheka kisha na mali yake awe ni ghanima? Mwaliko mwataka hayo? Fasakatu aidan, wakanyamaza hivyo hivyo. Wa akhadhu, sasa Abdullah ibn Abbas aliposema hivyo, wa akhadhu, wakachukua nafasi, yatawarauna khalfa ba'dihim ba'dha, wanajificha kwa baadhi yao kwa baadhi, yani mtu enda akajificha nyuma ya mgongo wa mwenzake, kumekuwa hakuneneki. Maana hapo kucheka, kucheka macheka, mulikuwa mwantaka Aisha mama yenu awe macheka pia, au sivyo jamani? Na mwajua nyinyi hukumu ya macheka, ikiwa wameshikwa wanawake wale katika wale malakat, na wale ambao ni malakat iman, wallahi wana hukumu kitakoweza kumuingilia. Sasa je, mwenye kuntukua Aisha atampindua nchukulala na mamake? Haa, mambo alikuwa makubwa shaka, alikuwa ni mambo mazito. Fasakatu wakanyamaza. Kwa nini walinyamaza? Kisha wakaanza kujificha kwa baadhi yao kwa baadhi, hayaan wa khajala, kwa ajili ya kuona haya na kutahayari. Thumma intaqala Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, kisha akaondoka Abdullah ibn Abbas akaenda kwenye hoja nyingine kuivunja hoja ya tatu. Faqala, wa amma qawlukum, ama neno lenu, innahu radhiya an yakhla'a an nafsihi sifata amiril mu'minin, ameiridhia nafsi yake kung'oa kwa mwenyewe sifa za kuwa yeye ni amira wa waumini, hatta yatimma tahkimu, mpaka kukamilike ule uamuzi.
fasma'u ma fa'alahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawm al-Hudaybiyah. Sikilizeni nyinyi Khawarij aliyoyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam yawm al-Hudaybiyah. Haya moyambanya mgeni kwa sababu ni wale kwamba bidhaa yenu ya kielimu ndogo, na maadamu bidhaa yenu ya kielimu ndogo, vioja ndio vitakuwa vikubwa kuliko elimu. Ndugu zangu, hawakukosea hawa. Elimu ikiwa finyo ya pesa nane, vioja huamba dunia, huva vioja vingi. Ndio haya yaliyoko nyinyi. Sasa akasema angalieni Ali bin Mtume sallallahu alayhi wasallam yawm Hudaybiyah, ikiwa Ali amefuta jina lake kwa si amiril mu'minina, amekosea wapi na amemuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam yawm Hudaybiyah? Asema raha idraha, Mtume alikwenda yumlil kitab alladhi yaqumu bainahu wa baina Quraysh, kujaza maandishi ambayo yeye amesimama nayo kati yake yeye na Makuraish. Faqala lilkatibi, Mtume akasema kumwambia mwandishi, na mwandishi wake ni Ali ibn Abi Talib, huyo aloshikwa na hii kesi ya kulaumiwa. Sikiliza ni vizuri sana. Ali ni mwandishi wa Mtume. Mtume akamwambia uktub, bwana Ali andika katika hunkataba, hadha ma qadha alayhi Muhammadur Rasulullah, haya ni katika yale aliyoyapitisha Muhammadi Mtume wa Mungu. Andika hivyo bwana Ali, ma qadha alayhi Muhammadun. Mupo waislamu? Mtume akamwambia Ali andika hivyo. Ali akaandika hadha ma qadha alayhi Muhammadur Rasulullah. Faqala mab'uthu Quraysh, mjumbe wa Makureishi akasema, na mjumbe wa Makureishi hapo ni Suhail ibn Amr, alikuwa pia katika mahudhari wa kusema kabla hajaslimu, akasema wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, hajaslimu lakini hakusema wallata. Umeona haki ni haki, mbona kusema wallata waloza? Akasemaje? Wallahi, kwa hilo hilo jina la Mungu wa Muhammad, wallahi law kunna na'lamu annaka rasulullah, lau tulikuwa tuwajua kwamba kwa ni Mtume wa Mungu, masadadnaka anil baiti, tusinge kuzuilia wewe na hii nyumba, wala katalnaka, wala tusinge kupiga vita. Mbona tutaka kuku? Ni hili la kuwa wewe andika Rasulullah. Faktub, Suhail ibn Amr akamwambia wewe Mtume andika hivi, hadha ma qadha alayhi Muhammad ibn Abdullah, haya ni yale aliyopitisha aliyofikiana Muhammad mwana wa Abdullah, si Muhammad Mtume wa Mungu. Hii Mtume wa Mungu ondosha. Faqala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi sallu ala rasul, Mtume hufaa hata kwenye tarehe zake. Sheikh, mambo yake husisimua mimi, mambo yake husisimuka mimi, na ni kweli alikuwa kiongozi. Sikiliza, Mtume akamwambia wallahi inni la rasulullah ilaikum, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, mimi ni Mtume wa Mungu kwenu. Wa in kadhabtum, hata kama nyinyi mtanikadhibisha, hata kama mtanikadhibisha, lakini mimi ni Mtume wa Mungu kwenu. Kisha kuambia wale vaungwana, thumma qala li Ali, akageuka akamwambia Ali, umhu rasulullah, Ali lifute hilo rasulullah, hilo ambalo ni rasulullah lifute. Waktub ma yashau, naandika atakavyo. Ina maana fucha Rasulullah, andika watakavyo hawa makafiri, hili walitakalo andika. Mupo wangwana? Muko Islam? Fucha Rasulullah, andika hili walitakalo makafiri liandike. Lakini ni Mtume wenu, mungani kadibishi, halifutiki. Sasa alipomwambia hivyo, falam yamhuha Aliyu, aliyasifute kana kwanza kidogo moro kama, ha, vipi bwana, wewe ni Mtume wa Mwenyezi Mungu, leo utalazimisha vipi hapa lifutwe Rasulullah na sisi tufute, tusifute na sisi tufute? Hapana. Waqala lahu, sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona Ali amekataa kufuta, faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam, famahaha biadihi, akaenda akafuta kwa mkono wake. Waqala lahu, kisha akamwambia Ali, uktub, andika hadha ma qadha alayhi Muhammad ibn Abdullah,
Haya ni yale aliyopitisha Muhammad mwana wa Abdullahi, aliyakaandika kesi zikafanyaje. Sasa ikiwa na huwa alielewa mbali kwa mkatibu wa mtume, na yeye alifuta jina la Amiri al-Mu'minina, sema mwandama mwalimu wake. Sasa nyinyi Khawariji, mparomulo nao ni wakazi gani? Sikilizeni natija. Wa ma kada alhiwaru yantahi, haikukurubia ule mjadala kukoma. Hatta nahadha 20 alfa minhum, mpaka wakasimama vachu 20,000 katika wao. Subhanallah, lilikuwa nkundi 20,000 wakasimama. Muallilina iktina'ahum, wakitoa sababu za kukinai kwao. Warujuahum fi khusumati Ali radhiallahu anhu, na kurudi kwao nyuma katika kutetea na Ali radhiallahu anhu, zimshikie yeye. Hakadha wanavyoni mwisho asema hivi, yote yalitokea bifadhli alhikmati, kwa fadhila za hikma aliyopewa Ali, aliyopewa Abdullah bin Abbas, kwa dua aliombewa na mtume. Walmawidhati alhasanati, na mawaidha mazuri. Walkalimati tayyiba, na maneno mazuri. Walhiwari alhadi, na mjadala wa utulivu. Hukina dima'u 20 alfan min almuslimin, kupitia kwa mjadala wa Abdullah bin Abbas zikahifadhiwa damu za watu 20,000 katika Waislamu. Waadu ila jadati alhaqi wasawab, wakarudi katika msimamo wa sawa na msimamo wa haki. Mjadala umetoa faida au kutoa faida? Hii ndio manhaju salaf. Ikiwa ndio manhaju salaf, wako watu lazima warekebishwe kinjadala, lakini bora njadala billati hiya ahsan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Akipenda Mwenyezi Mungu, muhadhara wa kesho Mungu akitupa siha, itakuwa ni mawqifu salafi min aljidal, msimamo hasa wa masalafia kwenye njadala. Tukitoka hapo sasa, ndio tuko karibu karibu sasa ya kuweza kuianda sura, nikiwa na uhakikisho ya kuwa nafaidika, mimi nafaidika, tena kufaidika sana kwa hizi bahthi ambazo nazitazama sana. Na simtoe Mungu shukrani kwa kuwa pia mnafaidika akipenda Mwenyezi Mungu. Au mwasemaje hapo? Si mnafaidika jamani? Mwenyezi Mungu atufaidishe duniani na akhera. Allahumma arina al-haqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batila warzuqna tinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman, wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suman. Allahumma allif bayna qulubina, waslih dhata baynina, wahdina subul salam, وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. كنا كباليانا هيف إنه يشك في صحة خلافتي أتشلي وشاك قدك قصيه وخلفه واكي هو سي خلفة قام وإمارته للمسلمين حتى ونقوزي واكي كو إسلام تنشكناه مباتو هاو wanena maneno hao ya muhusu nani jamani? Na alimu amjua kwa mtume nani, au si mpaka wajukuu wa mtume nani na nani, ni watoto wa nani? Mtume alikuwa wapenda kweli? Ikiwa alikuwa wapenda wajukuu wake, mtume alikuwa hampendi Ali? Alikuwa mpenda Ali kweli kweli. Idhan, kwa hivyo sikiza kikosi kinasema, innahu kad adhnaba wa kafara, Ali amefanya dhambi na amekufuru. Sasa ikiwa Ali amefanya dhambi na kufuru, leo mwanangu huwa kina na Bahero mkafiri, mimi talala nipate usingizi? Au sivyo jama? Hizi kumbukumbu tu, angalia Suratul Mujadala, mimi mwenyewe sikufikiria kwamba kuna buhuthi za kielimu za kuweza kusimama msimamo huu ambao pengine hata huoni kwamba kwa yalenga Suratul Mujadala. Sasa kwamba fulani kafiri, fulani kafiri, nani kafiri, nani kafiri. Mtu waweza akawa amevaa fulana tu, pengine pana picha nchi yoyote. Ukivaa ile fulana pana picha yoyote. Nimevaa hii fulana mwenyewe pengine ndio kutimbia msingi. Sifai kutimbia msingi hiyo fulana ambayo ina picha nchi fulani. Uo kiona one natimbia msingi, si kwenda na hadharani wala nini, lakini maadamu umeonekana umevaa hiyo tambo, wewe ni nani? Wewe ni kafiri.
Twendeni, nasalullah salama, na Mungu atuongoe sote, atuongoze sote. Wa alayhi, na ni juu ya Ali, an yatuba min dhambihi, atubu kwa dhambi zake, wa an yauda an kufrihi, arudi kutoka kwenye ukafiri wake, wa yujaddida imanahu, tena aijadidishe imani yake. Wa in lam yaf'al, asipofanya hivyo, fasaifu bainana wa bainahu, upanga mkati yetu sisi na yeye, upanga mkati yetu sisi. Wa hakadha, ndivyo ilivyokuwa, kharaju ala sayyidina Ali radhiyallahu an, wakatoka hawa kwa sayyidina Ali radhiyallahu anhu, fasumul khawarija, ndipo akaitwaje mahawariji. Wakana shiaruhum, na shiari yao ilikuwa hii, alama yao ya kuonekana. Si kila mtu ilikuwa, yani hata ikiwa kuna kundi, kundi kwa jambo fulani huwa na alama yao, ili kuisikia ile ile alama usikia kwamba kwa hili kundi fulani. Siku za nyuma tulikosikia hey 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 hey. Sasa jamaa wasema hii ni MRC, au si? Akeli kwa shiari ya kuthi hey hey, alama dhala ni hata kuna zioja tutaziona Kenya hii, nasalullah salam. Sasa hawa shiari yao wasema la hukma illa lillahi, hapana hukumu isipokuwa hukumu ni ya nani? Hukumu si ya Ali wa mwingine kukubali tahkimu. Sayyidina Ali akaona neno moja unena, hikin kilma cha haki, kalimatu hakin urida biha, hikin kilma cha haki ambacho kimetakiwa batili. Je, ilitokeaje? Watalabu an yatuba min dhambihi, wakataka Ali atubu kwa dhambi zake, achi madhambi hayasha kuwa kafiri. Wa an yujadida imanahu, ajadidishe imani yao. Fakala lahum Ali akawambia, ya kaumu ewe kaumu ya, lam yakun thammata dhambi, pale hapakuwa na dhambi yoyote, wala kufrun, wala hapakuwa na ukafiri yoyote. Wa innama huwa ra'yun fasidun, ni rai ambao potofu, ukrihna alai, tumetendwa nguvu, ikawa hakuna budi, lazima tukubali hivyo, kwa sababu vita wakati mwingine lazima ukubali mambo ambao hayakubaliki kwa sababu ya maslahi fulani. Wa kad ra'aitu, na nyinyi mumeona, ra'aitum kaifa badatil fitnatu fil jeshi, vipi fitina imedhihiri katika jeshi letu. Wa anna ba'dhakum, na kwamba baadhi yenu nyinyi, katwalaba minni, wametaka kwangu, an ukbila an, ya, an akbala an yakuna kitabu Allahi ta'ala bainana wa bainahum, nikubali kwamba kitabu cha Mungu aliyetukuka kiwe baina yetu na baina yao. Falam yakbalu hadhihi alqaul, pia hava kukubali kauli hii. Sasa ndipo hapo Ali akasema hakuna la kuwa, watani mtume Abdullah ibn Abbasi ende akanene nao. Hapo ndipo watoke nani? Abdullah bin Abbasi, kwenda kupambana na hichi kikosi ambacho nitawapa namba yao. Kukaporomoka njadala kweli kweli, lakini tuikumbuka dua aliisoma mtume kumwambia Abdullah bin Abbas, akapacha nusra njadala huu kwa uzuri wake. Niruhusuni nisimame hapa, inshallah tutakuja kuangazia kesho Abdullah ibn Abbas wal Khawarij kwenye nikash. Tukitoka hapo, yalobaki kidogo kidogo sana kuizunguka sura, tutashiria kuitafsiri suratul Mujadala moja kwa moja. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina albatila batila warzuqna tinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم ألف بين قلوبنا، واصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.